Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Speaking of the devil, anakuja. We, lakini we nishika. Gafla, bilvu, hapa hivi niko na simu. Naona kweli. Iko na shida. Beatrice dream inazima, inawaka. Alafu ikiwaka, inaandisha code flani ya dream. Masani ya Mkenya, man. Sawa basi. Wewe utajua. Tutaongea. Tutabanja. Safi. Utengeneze kitu. Ai lazima. Umsaidie. Inaona na mimi ni expert wale mimi nafanya kazi ya kuchaji. Mimi nje na niletea. Santa dunia. Hii simu. Itabidi ni. Fuck. Hii kwanza. Six hours later. Disappointing, man. Sasa ni gani tena? Yaani simu yenyewe manze nimeispoil bana. Na mwenye mzee bana anakaje? Anaweza ni mada mbaya. Sasa ndio mchapiaje bana ama ndio ni busko. Ndio ndio tuka excuse. Sasa Aniaje? Ah, simu imefika hiyo masaa yake. Niendelee aje? Nikupie. Simu umetengeneza? Simu. Umejiki simu yako mbaya. Nikana nilitauke jani bana. Atule nikana simu yangu hapa naona. Jozi, isi yako mzuri na kondo. Isi simu yangu. Isi yako. Hebu nione kwanza. Isi yako. Hata iwaki. Kwani umefanya nini simu yangu? Atuwezi fika bei, utaongelea mbele sasa. Utaenda ndani. Twende ndani. Hapa tuko mbele. Ah, wewe hapana. Jana. Twende. Unajua mimi nilikuwa natafuta ndo. Nito nilikuwa natafuta. Hadi hizi labda ni za wizi. Hebu twende kwa polisi wewe. Ati wewe nilikuwa natafuta. Hebu twende. Amka. Mimi na biashara yangu ndio biashara yangu ndio. Twende. Nilipiga nduru. La wakati nilikuwa napiga nduru. Awasikii sauti.